Naitwa Mwalimu Helman John. Tunakutana leo tena kuzungumzia masuala ya mahusiano. Mara kadhaa nimekuwa nikizungumzia tabia za watu kwa maana ya yale makundi makubwa manne ya watu, kundi la sanguine, koleliki, melancholic pamoja na fregmatiki. Katika kuzungumzia makundi hayo, nimechambua tabia za kila kundi na kuonyesha kwamba mtu mwenye haiba hii anakuwa na sifa zipi au anakuwa na tabia zipi, na mwenye ambaye yuko na haiba fulani anakuwa na sifa zipi au tabia zipi. Sasa maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakiniuliza ni kuhusiana na ninawezaje kuitambua haiba yangu. Kitu ambacho nimeona nije nacho leo, nimekuja na jaribio ambalo linaweza kumsaidia kila mtu kuweza kutambua kwamba yeye ni mtu wa haiba ipi. Jambo moja ambalo nahitaji uweze kulifanya ni kuweza kufuatana na mimi katika jaribio hili, ili mwisho wa siku uweze kufahamu kwamba wewe ni mtu wa haiba ipi. Jaribio hili linahusisha kujibu maswali 10. Maswali hayo yamepangwa katika mfumo wa alphabet kwa maana ya A, B mpaka J, na kila swali lina majibu 4. Sasa kitu ambacho tutakifanya hapa, mimi nitakuwa nakusomea swali, baada hapo wewe unachagua jibu lipi ambalo unalichagua kutokana na swali hilo. Na mwishoni tutaweza kujumlisha zile alama ambazo tumezipata, na yale matokeo tutakayoyapata ndio yatakayotusaidia au yatakusaidia wewe kuweza kujua wewe ni mtu wa haiba ipi. Ukiangalia hapa nimeweza kuonyesha kwamba liko jedwali la matokeo. Jedwali la matokeo ambapo jedwali hili lina column 3. Column ya kwanza inaonyesha namba, column ya pili inaonyesha jumla ya alama, na column ya mwisho yenyewe inakuonyesha kwamba wewe ni mtu wa haiba ipi. Sasa jedwali hili ni jedwali la matokeo ambayo yanatokana na maswali ambayo tunaenda kuyajibu. Sasa kwa haraka sasa nikupitishe kwenye maswali hayo. Wewe utakuwa unachagua jibu ambalo unalipendekeza kulingana na swali nitakalouliza, na mimi nitachagua hapa, halafu mwisho wa siku tutaweza kupata matokeo ambayo tutaweza kujaza katika sehemu yetu ya mwisho. Swali letu la kwanza ambalo linatusaidia kuweza kutambua haiba ni swali linasema, hili ni swali namba A. Hili ni swali A ambapo hapa swali nasema, swala la kuvutiwa na mtu hata kuanzisha naye mahusiano ya kimapenzi linaweza kukuchukua muda kiasi gani? Sasa jibu la kwanza, namba 1, wiki 1 hadi 3, namba 2, miezi 2, namba 3, muda mrefu sana, mwaka 1 na zaidi, namba 4, muda wa wastani labda miezi 6. Sasa hapa unaweza kuchagua jibu mojawapo kati ya hayo. Mimi nachagua namba 3. Kwa hiyo A namba 3. Baada hapo tunaenda swali la pili ambalo hiyo ni B. Swali nasema, kama umefanikisha shughuli fulani au kazi fulani iliyokuchukua muda mrefu, kitu gani huwa unapendelea kufanya? Namba 1, kwenda maeneo ya starehe kujipongeza na marafiki zako. Namba 2, kwenda maeneo yaliyotulia kama vile nyumbani kulala. Namba 3, kukaa na kupumzika ukitafakari hatua zako kuelekea kwenye ushindi wako. Namba 4, kujipumzisha kwa kufanya mambo mengine kama vile kucheza michezo mbalimbali, labda kama kucheza game au kufanya kazi fulani. Kwa katika majibu haya 4, chagua jibu mojawapo. Mimi katika swali hili ninachagua namba 2. Nachagua namba 2. Wewe utachagua pia. Baada hapo tunaenda kwenye swali la 3 ambao hiyo ni C. Swali la 3 linasema, kipi kati ya hivi ukikipata utakuwa umefanikiwa sana hapa duniani? Swali hilo ni swali la 3 na majibu yake ya kuchagua, namba 1, kufahamiana na watu maarufu duniani. Namba 2, kuwa na familia yako, yani kuwa na mke au kuwa na mme na watoto. Namba 3, kupata elimu kubwa, labda kupata PhD au kugundua kusudi la maisha yako. Namba 4, kuwa kiongozi mkubwa au mfanyabiashara mkubwa. Chagua jibu katika majibu 4, lakini mimi nachagua namba 3. Baada hapo tunaenda swali linalofuata ambalo ni swali la 4. Hii ni namba D. Swali la 4 linasema, kama ukipewa nafasi ya kuchagua kazi kati ya hizi, kundi lipi utalichagua? Namba 1, mchekeshaji, mzungumzaji wa umma au mshereheshaji. Namba 2, mtumishi wa umma, mshauri, mwana saikolojia, mwalimu au mtaalamu wa afya. Namba 3, mwanasayansi, mhandisi au mtaalamu wa kompyuta. Namba 4, mfanyabiashara, kiongozi, mtawala au mwanajeshi. Wewe katika majibu manne chagua jibu ambalo unafikiri kwamba wewe ni sahihi kwako. Lakini kwangu mimi jibu sahihi kwangu ni namba 2. Baada hapo tunaenda swali la 5 ambao ni namba E, ambao swali nasema kifaa cha nyumbani au kazini kikiharibika, hatua gani ya haraka utaichukua? Majibu yake, jibu la kwanza, utamshirikisha rafiki yako au ndugu yako ili mjaribu kushughulikia. Namba 2, utaacha ili watakaoona waje washughulikie. Namba 3, utamtafuta fundi aje kutengeneza. Namba 4, utajaribu kutengeneza wewe kwanza hata kama haujui. Wewe unaweza ukachagua jibu mojawapo kati ya majibu haya, lakini mimi kwangu ninachagua namba 4. Baada hapo tunaenda swali la 6 ambalo ni F. Swali linasema inapotokea umekasirishwa na mtu wako wa karibu na wa muhimu, kitu gani unakusudia kurudi, kitu gani kitakusaidia kurudi katika hali yako? Narudia swali. Inapotokea umekasirishwa na mtu wako wa karibu na wa muhimu, kitu gani kinakusaidia kurudi katika hali yako? Namba 1, kuliongelea kwa marafiki zako, kukaa peke yako, kutafuta mahali palipotulia na kulia, kutafuta shughuli ya kufanya ili uweze kusahau, kama vile kucheza michezo, kusoma magazeti au kusoma vitabu. Chagua jibu mojawapo kati ya majibu hayo. Mimi ninachagua namba 3. Baada hapo tunaenda swali linalofuata ambalo ni swali la 7 ambalo ni namba G. Swali nasema, lipi kati ya maeneo haya unafurahia zaidi katika maisha yako? Namba 1, kwenda klabu au kwenda katika kumbi za starehe au maeneo ya watu wengi. Namba 2, maeneo yenye utulivu kama vile ufukweni au bichi. Namba 3, maeneo yenye utulivu sana kama vile katika nyumba ibada. Namba 4, maeneo ya kazi kama vile ofisini. Chagua namba moja hapo kati ya namba hizo 4. Mimi nachagua namba 3. Kabla sijaendelea, niombe endelea kufuatilia, kwa sababu jaribio hili ukilimaliza litakusaidia kugundua haiba yako kwa zaidi ya 70%. Baada hapo tuende swali swali namba H, ambalo hilo ni swali la 8. Swali nasema, ukiingia maktaba ya sinema, yani maktaba ya movie, unapenda kutafuta sinema za aina gani? Namba 1, sinema za kuchekesha au comedy sinema. Namba 2, sinema za mapenzi, yani love stories. Namba 3, sinema za historia au uchunguzi. Namba 4, mapigano au actions. Chagua moja kati ya majibu hayo 4. Mimi kwangu hapa ninachagua namba 3. Baada hapo tunaenda swali linalofuata ambalo ni swali la 9, namba I. Swali linasema, katika michezo yote uliyocheza ulipokuwa mtoto, upi ulikuwa ukiufurahia zaidi? Namba 1, michezo ya kifamilia, yani kimama mama na kibaba baba, nafikiri unaifahamu. Namba 2, kucheza na midoli. Namba 3, kombolela. Namba 4, kuruka kamba, sarakasi au mpira wa miguu. Chagua moja kati ya majibu hayo 4. Kwangu mimi hapa nachagua namba 3. Baada hapo tunaenda swali la mwisho ambalo ni swali namba J. Swali namba J linasema, marafiki zako wanasema nini kuhusu wewe? Namba 1, mchekeshaji, rafiki wa karibu au mtu wao. Namba 2, mpole, mkarimu au mtaratibu. Namba 3, mstaarabu, mkimya, asiye na ubabaishaji. Namba 4, mkorofi, kiongozi au mwenye msimamo. Chagua moja kati ya majibu hayo 4. Kwangu mimi hapa ninachagua namba 3. Sasa angalizo ambalo napenda nilitoe kwako kabla tujafikia tamati ya jaribio letu. Wakati mwingine unapofanya jaribio hili unaweza ukapendelea kuchagua majibu mazuri hata kama sio ya kwako. Ukifanya hivyo unapata matokeo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo jaribio linapaswa kufanyika. Kwa maana kwamba tumepata namba kwa kila swali katika yale maswali 10 tumepata namba 1. Haya ni matokeo ya kwangu. Na wewe bila shaka umepata ya kwako. Baada hapo tunachofanya tunajumlisha hizi alama zote ambazo tumezipata. Kwa maana kwamba tutachukua 3, tutajumlisha 2, tutajumlisha 3, tutajumlisha 2, tutajumlisha 4, tutajumlisha 3, tutajumlisha 3 tena, tutajumlisha 3 tena, tutajumlisha 3, tutajumlisha 3 tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Matokeo ndio atakayoamua kwamba mwenye matokeo haya ni mtu wa haiba ipi. Hapa ni 5, 5 jumlisha 3, 8, 10, 14, 17, 20, 23, 26, 29. Kwa hiyo majibu hapo tunapata 29. Sasa unapokuja kwenye jedwali letu la matokeo, mtu ambaye amepata alama 10 hadi 22 huwa ni mtu mwenye haiba ya sanguine. Ni mtu mwenye haiba ya sanguine. Mtu aliyepata 23 hadi 28 huyu ni mtu mwenye haiba ya Fregmatic. Mtu ambaye amepata alama 29 hadi 32 mtu mwenye haiba ya melancholy. Na mtu aliyepata alama 33 hadi 40 ni mtu mwenye haiba ya koleriki. Hivi ndivyo ambavyo mtu anaweza akatambua haiba yake. Na nimefurahi sana nilipopata alama hizi kwa sababu mimi ninaifahamu haiba yangu kwamba ni haiba ya melankoli. Na kweli katika kufanya jaribio hili nimeenda kwenye kundi lile la melankoli baada ya kupata alama 29. Sio wewe umepata alama gani, lakini hivi ndivyo ambavyo unaweza kaitambua haiba yako. Jambo la kuzingatia ni kwamba unapokwisha kuigundua haiba yako, unatakiwa ufahamu na tabia zipi zinaambatana na haiba hiyo, ili hiyo ikusaidie kuweza kuwa bora katika mahusiano yako, either mahusiano yako kazini au mahusiano yako ya kimapenzi. Ni muhimu sana kufahamu mambo haya kwa sababu maisha yetu ni mahusiano.